Imefika wakati ambapo umoja wa nchi, maendeleo ya nchi ni muhimu kuliko mirengo, kuliko vyama, kuliko makabila, kuliko masehemu. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyamira na watu wa Kisii, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane. Mnasema tuungane? Kwa sababu mimi nataka niwaambie hivi, in the life of a nation there comes a time when the greater interests of the nation, when the progress, prosperity, transformation of the nation is greater than the sectarian interest of parties and formations. It is greater than the interest, personal interest of leaders. And that is why I commend the leaders who have agreed out of patriotism for us to work together for the greater interest of the nation. Forge unity that will give us the opportunity to build synergy and create a bigger transformation for our nation. I want to ask those leaders who still have doubts, I want to tell them there is a moment in the history of a nation when we must come together for the greater good, for the greater transformation of our nation called Kenya. And this is such a moment. Tumekubaliana jameni? Watu wa Kisii tumekubaliana? Mimi nataka niwaeleze kwa unyenyekevu, mimi nimekubali tutafanya kazi na viongozi wenu wote. Hapa kwa hii mkutano tuko na Nyaribo, gavana wetu, tutafanya kazi na yeye. Hapa kwa hii mkutano tuko na Simba Arati Paulo, tutafanya kazi na yeye. Tuko na mjumbe wenu Manduku, tutafanya kazi na yeye. Tuko na mjumbe wenu Engoko, tutafanya kazi na yeye. Tuko na seneta wetu hapa Umongeni, tutafanya kazi na yeye. Ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee namna hiyo? Nifanye kazi na hawa viongozi wote? Kutoka MCA, ndio tujenge Nyamira, na tujenge Kisii, na tujenge Kenya. Hebu ni wale wana wanasema tushirikiane tufanye kazi pamoja.